Tunaendelea na somo letu la programming na tupo katika lugha C na hili ni somo la 3. Katika somo la pili tumesoma kodi ya mwanzo kabisa. Kwanza tumemalizia setup, tumefanya setup ya hii workstation yetu. Kisha tukachukua kodi ya mwanzo kabisa ya say au ya kuonesha ujumbe mbele ya screen ya user. Kulikuwa kuna masharti mengi tumeongelea. Tukifanya kama marejeo ili tuchukue na kodi ya leo mpya. Leo tutachukua kodi ya string lakini tuanze, mimi nimefuta kila kitu ili tuanze upya. Tukumbushie kilichopita, tuendelee kwa sababu kuombea tutakuwa tunarudia. Kwa hizi siku mbili za mwanzo lazima au hii mihadhara miwili au masomo haya mawili ya mwanzo yanatakiwa tuyaelewe vizuri ili uko mbele iwe rahisi kwetu. Okay, tuanze. Tulisema katika lugha C unapotaka kuandika kodi lazima uelezee kodi umeipata wapi, na tukasema sisi tunatumia kodi iliyopo katika faili inaitwa stdio.h. Jinsi ya kusema kodi hii nimeipata sehemu fulani, tumesema utaandika reli. Kwa mwanzo kabisa lazima uweke reli, uandike neno include. Include maana yake nini? Maana yake niingizie kodi hizi zote zilizokuwa katika faili na ulitaja hapa katika kazi yangu hii. Maana yake ninapozitumia usishangae. Umeelewa? Kisha utaweka mabano haya. Bano la kwanza utaandika unachotaka stdio.h, ndio faili ambalo tutalitumia, ambalo ndani yake ndio kuna kodi ambazo tunazitumia. Kodi ambazo ni printf na kodi za kawaida za lugha C. Okay. Kisha tukasema kwa pia kodi yako sharti la pili inatakiwa uiweke ndani ya uzio maalum. Tulitoa mfano katika HTML, unatakiwa uandike HTML, chini HTML, katikati ndio kodi inatakiwa ziwepo. Ukifungua faili lote la HTML utakuta kuna maneno HTML mawili juu na chini. Pale katikati ndio kuna mikodi kibao. Ni sheria imewekwa. Kuona huku hivyo hivyo. Ili lugha yako C kodi ifahamike lazima uiweke ndani ya uzio maalum. Tukasema kutengeneza uzio huku au usemi HTML au kitu gani. Utasema neno lifuatalo. Utasema int. Kumenda kuja juu hapa, taambia kwa sababu ni vitu vya mwanzo utaviweka juu. Kwa hapa nitamwambia au utashuka kidogo, taambia int. Kisha nitaandika main, nitaweka mabano, nitaandika void. Mwisho nitaweka mabano haya mawili, hili na hili. Ukiweka la kwanza tumekuja ndo kazi ya IDE kumalizia kodi zako. Okay. Kwa kodi zako natakiwa uziandike hapa, si nani kafanya hivi, print imekuwa si nini. Lakini kama programming inakuwa mandhari sio mazuri, kwa hiyo tunafanya tunapiga enter, piga enter, bano la pili yake chini huko. Kwa kodi zako utaziweka wapi? Utaziweka eneo hili. Nipata iko hivi. Kwa tutafanya hivi, kwa tutaweka kodi zetu hapa. Okay, kodi ya mwanzo tumeisoma. Tumesema kodi ya kuonesha ujumbe kwa mtumiaji inaitwa printf. Tukasema kuwa makini ni herufi ndogo printf. Kuchukua kodi ambayo ipo hapa juu bonyeza tab. Printf, utaweka mabano, utaweka koloni, utaandika ujumbe wako hapa. Kwa mfano habari, sisi tuliandika habari Tanzania. Habari Tanzania. Tukasema mwisho lazima ufunge na semikoloni. Hapa inamaanisha tayari umemaliza kazi yako. Hapa programu yako hii imetimia. Njoo tuicheze au njoo tuionyeshe. Tukasema ili kuionyesha lazima uje katika terminal hapa. Kwanza usisahau kusave kazi yako. Kisha njoo kwenye terminal, andika neno make. Kisha taja faili lako ambalo unalikusudia libadilishwe kuwa lugha ya kompyuta. Ndio nini? Kwa sababu hapa tumeandika Kiingereza. Hizi codes ni Kiingereza, in herufi, kompyuta juu herufi. Kompyuta inajua lugha 01. Kwa hiyo tunatakiwa tuiambie kompyuta hapa sisi tumeandika nini ili ielewe na kusudia nini. Kwa tutafanya make hapa, tutataja faili letu hili ambalo lina kodi ili ibadilishwe litengenezwe faili jipya ambalo litakuwa lina lugha ya 01. Kufanya hivyo utaandika tusema make, kisha utaandika faili lako ambapo faili langu hapa inaitwa nini? nk.c. Kwa utaandika nk, hiyo .c sio muhimu, yenye tamaliza hii program. Kama ndia make. Kisha nitabonyeza enter. Atanitengenezea faili jipya hapa linaitwa nk.exe. Kwa utaliplay faili hilo ili kuona kilichokuwa ndani. Kwa sasa hivi nikimwambia nk.exe kuliplay, tumesema unabonyeza kwanza unaanza na nukta, kisha unaweka slash, kisha unaandika hiyo programu yako ambayo umeitengeneza hivi sasa inaitwa nk.exe. Nikibonyeza enter hivi sasa ataniambia huko ndani kumeandikwa habari Tanzania. Upo kodi ya jana au kodi ya somo lililopita ni tumemaliza kodi ya printf. Okay, njoo leo tuongeze kitu kipi? Leo tunaongeza kitu kinaitwa string, na kwa vile tunaongelea kitu kinaitwa string lazima tukuelezee nini maana ya string na ili tuelekee kwenye kitu kinaitwa aina za data au data type katika programming of course. Katika somo la Scratch
tulichukua pia kodi inayosema kuwa kodi ambayo mtu unamuuliza jina na kujibu kisha unamkaribisha karibu Mr. fulani. Na leo pia njoo tuangalie kodi hii tunaitengenezaje katika somo hili. Ili umwambie mtu unaitwa nani kisha akakujibu, huo ujumbe unamtokea hiyo sehemu ambapo unamtokea ujumbe ili aandike, tunaita input. Na anapojibu, jibu linahifadhiwa kwenye kitu kinaitwa variable. Tumechukua hivyo vitu vyote. Sasa tofauti hapa na kule ni kwamba kwenye Scratch ilikuwa unachagua variable yapo na iweka. Alafu ilikuwa ina masharti. Tumeongelea sana kwa katika Scratch hakuna sharti la variable. Variable hiyo inaweza ikachukua jina, inaweza ikachukua namba, inaweza ikachukua minamba. Inaweza ikachukua desimali na vitu mbalimbali, hata herufi moja. Lakini kwenye lugha C variable lazima uielezee, yani variable hiyo ni nini? Variable ni nini kwanza? Variable tumesema ni sehemu ambapo unapewa kwenye kompyuta kuhifadhi data zako ambazo utazitumia baadaye utakapozihitaji. Umenipata? Yaani kwa mfano mtu umemuuliza una umri wa miaka mingapi? Ile data atakayokuambia labda 20, 50, 70, utaisave sehemu. Sehemu gani unaisave? Inasaviwa kwenye kitu kinaitwa variable. Okay. Sasa variable kama itakuwa ni maneno, yani jina la mtu, mtaa na uishi, nchi, mkoa, vitu kama hivyo, unaandika makala, variable kama hiyo inaitwa string. Variable ya pili ni namba. Kama itakuwa ni namba, ama variable kama itakuwa ni namba inaitwa integer. String utaandika hivyo hivyo string, lakini integer utaandika kiufupi int. Na variable ya tatu kuna kitu kinaitwa float. Float ni nini? Ni namba ambayo ina desimali, imevunjwa, ina desimali. Ndio nini? Yani 100.5. Darasani kwetu labda au nchi yetu ina watu 3.2 maskini kwa mfano. Au ina omba 1.3. Hiyo 1.3 ili uiandike kwenye programu yako utaweka variable inaitwa float. Upo Tusitopia hapo, zingine tutaziongezea huko mbele. Sasa njoo tuandike programu yetu. Tutasema hivi, kitu cha mwanzo kutengeneza input mbele ya user, yani kumtumia input andike kitu chake anachokitaji, majina na nini, utatumia program code inaitwa getString. Sasa tatizo liko wapi? Nikiandika hapa getString kwa sasa, nikiandika hapa getString utakuta pia haiji hata. Angalia, hamna kitu kinaitwa getString. Kwa nini? Kwa sababu hii kodi haieleweki. Take care. Ukiona mstari mwekundu inamaanisha kodi uliyoandika haijulikani. Yani haipo katika lugha C. Hapa anatumia kodi zingine kabisa. Sasa tunatumiaje kodi ya getString? Ili tuitumie kodi ya getString, hapa tutaitumia kupitia msaada wa CS50. Na ndio maana tulishusha library ya CS50. Tunaitumiaje? Kama unakumbuka somo la mwanzo tulisema hapa kile unachokiandika, au mwanzoni pia hapa tulipoanza lazima uelezee kodi hiyo umepata wapi. Kwa vile kodi hiyo ipo katika library ya CS50, maana yake ni library, ni maktaba. Ipo katika maktaba ya CS50, lazima hii maktaba uingize hapo. Kwa utamwambiaje? Utaambia kama kawaida really include maana yake nini? Maana yake kodi ambazo nitakazoandika hapa zinatoka katika sehemu hii. Of course haimaanishi kuwa unapotaka kuandika hiyo kodi ndio iweke hiyo nani yako. No, unaweza kaiweka kabla, yani ukaweka maktaba zako zote hapo. Kodi inapoandikwa isishangalie imetokea wapi, kwa sababu program inapotengeneza inapita sehemu zote hizi kutafuta jibu liko wapi. Umenipata? Sasa hapo kuna maelezo gani? Kama kodi yako hiyo ipo kwenye faili ambalo halipo hapa kwenye folder lako la kazi, utaandika kwa staili hii, utaweka mabano haya. Lakini kama lipo hapa, sisi library yetu iko hapa, tumedownload tumeleta hapa, tujaituma kwenye program husika. Kwa hapa tutaandika alama hizo mbili za kunukuu, kisha utaandika library yako. Hapa nitaandika CS50. Hapo umemaliza. Sasa hivi ukiandika getString utakuta hamna kitu ambacho kinakuletea nini? Kinakuletea matatizo. Hata hapa ule ujumbe unaona umepotea, umeona kwa sababu umeelezea kuwa natumia CS50 kama ni library yangu. Ujumbe umepotea, lakini hapa kuna ujumbe una rangi nyekundu. Kwa nini? Kwa sababu kuna kitu umekiacha hapo, hujaandika .h ili ijulikane unatumia nini. Kwa sasa hivi na hiyo rangi nyekundu imeondoka. Ukiona rangi nyekundu inamaanisha kuna kosa limetendeka. Okay. Kwa ili kutuma ujumbe au kuchukua ujumbe au kumwambia user andike kitu, utatumia command au kodi inaitwa get. Weka mstari huo mdogo chini, andika string, utakuta imekuja hapo juu, bonyeza tab itakaa hapo. Utaweka mabano kama kawaida kwa sababu string nini? Ni maneno. Pamoja kwa string zinagawanyika. Kwa kama itakuwa ni maneno utaandika hivi.
Kwa hiyo utaandika kwa mfano nataka nichukue nini? Jibu la jina lako nani? Kwa mfano tuambia jina lako nani? Jina lako nani? Swali, kisha maneno yako yanakuwa ndani ya hizi alama za kunukuu. Take care, usisahau kuweka semicolon ili kodi yako isije kupata tabu mwishoni. Kwa hapa nimaliza uandishi. Okay. Unataka ili jibu liseviwe wapi? Tumesema jibu linaseviwa kwenye variable, si ndio? Okay. Ili kutengeneza variable yako hapa, utaiandika jina variable yako na ikusudia, lakini kabla hapo lazima uielezee variable husika ni namba au jina au nini. Tumesema kama ni namba utasema integer, utaandika int, lakini kama ni herufi utasema ni string, kwa utaandika hapa string. Maana yake inatengeneza sasa hivi variable inaitwaje baada ya string weka variable yako. Variable yangu maana yake kwa mfano inaitwa labda kwa mfano inaitwa my. Piga space weka alama ya sawa sawa. Sawa sawa maana yake nini? Maana yake hivi jibu linalotoka hapa ni save kwenye hii sehemu imeandikwa my, ambapo hii my ni sawa sawa nini? Ni variable ipo katika mfumo wa string. Yaani kinachosaviwa hapa ni maneno. Sijui upo hapo? Okay, tumaliza mpaka hapo. Njoo sasa tu print jibu. Tunataka jibu likija liprintiwe. Tutasema hivi kama kawaida printf sio if. Printf. Kama kawaida utaweka mabano, utaweka na alama za kunukuu. Utaandika kwa mfano karibu Mr. Nataka sasa nijumlishe na variable ambayo nimepewa. Nataka nijumlishe jina na variable niliyopewa. Ili kujumlisha utaandika variable yako hapa mbele, lakini inatakiwa iwe nje ya mabano hapa. Na kabla ya variable yako lazima uweke koma. Kwa utaweka koma kwanza nje ya alama ya kunukuu na kusudia. Utaweka koma kisha utaweka nini? Utaandika variable yako, ambapo variable yako hapa nini? Variable yangu mimi hapa ni my. Maana yake hivi sasa hivi atanitolea jibu karibu Mr. kisha ataniwekea nini? Jibu atasema hivi karibu kisha atatoa maneno yaliyoandikwa humu ndani ya neno my. Kwa sababu huwezi kaandika wewe hapa wakati hujui mtu jina lake nani. Umenipata? Okay, nini kingine kinachofuata? Kuna kitu muhimu. Katika lugha C hapo uandishi wake, kama unataka kutaja variable kuiunganisha na maneno mengine, unatakiwa uelezee, uipe program maelezo, umwambie bwana mbele yako kuna variable inakuja, yani uipe taarifa kabla ili ielewe ulichoandika huko mwisho ni nini. Ili kuiambia hivyo, piga space, andika weka alama ya asilimia. Sio lazima kupiga space, ila mimi napiga ili kuweka yani mandhari mazuri. Andika alama asilimia kisha weka herufi ya mwanzo ya aina ya variable unaitumia. Nadhani umeelewa. Yani maana yake kama hii tuliotumia sisi ni variable aina yake nini? Ni string. Kwa herufi ya mwanzo nini? Ni s. Kama ni namba herufi ya mwanzo nini? Ni i. Pia unaweza kutumia d. Tutaona alama zote huko mbele kila muda unapofika. Kwa hapa leo tunatumia nini? Tunatumia s. Kwa hiyo tunamwambia hivi, bwana baada ya karibu tuwekee jibu lipo mbele, lakini hilo jibu ni variable. Tunamwambiaje kama hilo jibu ni variable? Kwa kuweka hii alama ya asilimia kisha s. Mwisho utafunga na semicolon. Programu yako hapa imetimia. Bonyeza Ctrl S isave. Njoo hapa mwambie bwana make take care. Mimi nitafuta hapa tusichanganye ya juu. Kitu muhimu katika utekelezaji. Tumesoma mwanzoni kodi ya make. Tumeitumia hapa hakuna tabu. Ila kwa sasa hivi ukitumia kodi ya make, madamu umetumia string kutoka katika CS50 library, na library ipo hapa haijafika kwenye mafaili yote yanayojulikana na hii program yako, kwa sababu hii program imesimama kutoka kwenye mafaili maalum hapo huko. Haya mafaili yao umeingizia hapa. Ili utekeleze command hii, ukitumia make yeye anatumia command ya cc, ambapo command ya cc itashindwa kupata hii kodi hii library yako ambayo umeweka hapa, kwa sababu inatakiwa iwekwe kule ndani, iliyopo kule iwekwe kule ndani kwenye asili yake, ili ijue kama hii kodi ina maana gani. Kwa vile sisi tumeweka hapa, hatutumia command ya make. Tutumia command gani? Tutumia command ya cc au command ya gcc. Kwa nini nimepata command ya cc? Kama unakumbuka tulichange gcc tukaifanya iwe cc. Sijui unakumbuka? Okay, kwa hiyo sisi tutatumia command ya cc au gcc. Kwa hapo utaandika badala ya make, usiandike make, andika cc kisha andika jina la programu yako ambayo unataka kuipeleka kwenye lugha binary. Ambapo kwa hapa nini? Ni nk.c. Ukitumia command ya cc utaandika na extension yake, maana yake .c. Kama unakumbuka make tulisema hakuna kitu kinaitwa dot, tulitoa. Program yenyewe imemaliza.
Utapiga space kisha utaweka alama ya toa kisha utaandika utabonyeza nini o utaonekana utaikuta o imefifia. Nini kinachokuja hapa? Maana yake hapa kinachofuata ni output. Nini? Maana yake unataka program inayokuja iwe na jina gani? Hapa unaruhusiwa kuandika jina la program unataka inayokuja iwe vipi. Kama unataka iwe ndio hiyo NK utaandika hapa NK. Kama unataka program nyingine utaandika kwa mfano my app. Mimi hapa nimeandika my app. Umeona? Ina maana gani? Na maana hivi atanitengenezea program.exe inaitwa my app kutoka kwenye faili hili la nk.c. Yani kutoka kupitia kodi hizi atanitengenezea program hii. Okay, piga space. Hapa mbele unatakiwa utaje kodi uliotumia inashereheshwa wapi. Kodi tuliyotumia hii ya maktaba ya CS50 inashereheshwa katika CS50c.c. Kwa hapo utaandika CS50.c. Mzunguko huu kwa nini? Kwa sababu sisi tumeweka maktaba wenyewe kwenye folder, hatujaweka katika mafaili yake ya asili, yani hatujaweka kwenye path ya program. Sasa hivi nikibonyeza enter atanitengenezea faili inaitwa nini? myapp.exe. Umeona? Ukija hapo kaandika run myapp.exe, nikipiga enter ataniambia jina lako nani? Nitamwambia kwa mfano NK from Tanzania. Nikipiga enter atanisevia jina kisha ataniambia bwana karibu Mr. NK from Tanzania. Umeona? Program yako imemalizika. Hii ni kodi ya pili ambayo tunaisoma kwa siku ya leo. Baada ya printf tunaisoma hii. Na mpaka hapa tumemaliza somo hili. Pitia vizuri kwa sababu ndo tunapanda kidogo kidogo. Najua kuna mtu fulani ananiuliza, mwalimu hapo unatuambia tunatengeneza program, mbona mimi naona tunaandika tu program yenyewe iko wapi? Bado sana, mapema sana. Usiulize swali hilo hivi sasa, bado mapema. Utakuja kujua program iko wapi. Lakini nitakusaidia kitu kimoja. Okay, ni hivi. Sisi hapa kwa vile tunasoma uandishi wa kodi, tunatumia kitu kinaitwa Linux au tunatumia mfumo wa Linux. Ndio nini? Mfumo wa Linux wao kule hawana sana maumbo. Tofauti na Windows na Mac. Kompyuta za Windows utafungua folder utakuta picha limekuja, utakuta button, utakuta vitu kibao. Lakini kwenye mfumo wa Linux vitu vingi ni kodi, unaandika kodi unapewa jibu, unaandika kodi unapewa jibu. Kwa hiyo huu ni mfumo wa Linux. Tukimaliza kombi yetu of course program, tukimaliza kozi yetu hii ya C, mwisho huko tutasoma namna gani tunabadilisha hizi kodi kuzipeleka katika mfumo wa nini? Wa GUI au interface na kusudia. Yani kutengeneza interface ambayo user atakuwa anaitumia na ione kiwepesi. Lakini nikwambie kitu. Wewe sasa hivi tayari ushatengeneza program unaweza kuitumia kwenye kazi zako mbalimbali. Kivipi? Funga ile folder, funga hii program, njoo hapo kwenye program kwenye folder lako. Utakuta kuna program umetengeneza inaitwa my apps. Ukibonyeza atakufungulia program yako. Si hapa umeandika. Kwa maana yake wewe hapa tayari ushatengeneza program. Hii ni program unaweza kuitumia kwenye kazi zako mbalimbali. Pitia vizuri kwa sababu tunaendelea kufanyaje au tumeanza kupanda. Baadaye huko tutatafutana huko. Asanteni.